Bwana Kidampa ni simulizi nzuri ya kuvutia inayomhusu kijana Luka ambaye alisalitiwa na mapenzi na alikuwa anaishi maisha ya kimaskini toka utoto wake mpaka ukubwa, lakini siri sio ambayo alikuwa haijui. Mama yake ni tajiri wa kutupwa na ameishi naye toka utotoni mpaka ukubwa, hajamwambia chochote. Lengo lake ni kumfunza kijana ayajue maisha ya aina zote. Alitaka akulie umaskini toka utoto mpaka ujana, afikisha amwambia ukweli. Lakini wakati huo upande wa pili, baada ya kufikia utu uzima, ndo Luka anapitia mapito makubwa sana kwenye mahusiano yake ya mapenzi. Kipi ni kipi? Basi wacha tusikilize hii episodi ya 3 ya simulizi yetu Kidampa. Mwandishi na msimuliaji ni Dastan Kawili Story Killer. Wakati unavuta pumzi sekunde chache, tumia hizo sekunde kubonyeza hapo chini subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa za kila kazi nzuri inapoandaa, uwe upitwi. Baada ya kubonya basi okay, tuendelee kutokea pale tulipoishia. Luka aliposogea kwa karibu, macho yake yalipata nafasi ya kuona kinachoendelea. Watu walikuwa wanabeba nguo chache na vitu muhimu, baadhi wanavitia kwenye gari, na vile vilivyochakaa vilikuwa vinatupwa jalalani kwa ajili ya kuchomwa. Mama yake alitoka sebuleni. Alikuwa na mavazi tofauti na yale ambayo Luka alikuwa amezoea kumwona nayo. Kabadilika kama sio yule. Kitu gani kinaendelea hapa? Niambie mama, aliuliza Luka kwa kigugumizi. Lakini mama yake alikuwa mtulivu, mwenye tabasamu. Haya ni maandalizi ya safari. Safari? Ndiyo, tunaenda kuishi Ulaya. Hapa tuna karabati na kumpangisha mtu. Luka alicheka na kutupa kifungashio chake chenye mchicha wa kula jioni hiyo. Kwa kawaida alihisi ni kama vile mama yake anamwambia ndoto za mchana ama amezamilia kumtania. Hebu niambie mama, tunaenda Ulaya kwa nani kama bongo tu pametushinda? Aliuliza Luka huku anacheka kwa butwaa. Lakini mmoja ya watu wale waliokuwa wamekuja na ile gari ya kifahari alimsogelea na kumpa hadithi iliyofichwa, hadithi asiyoijua tangu utoto wake mpaka anakuwa. Mama yako ni bosi wetu, ni bosi mkubwa sana hapa Tanzania, ana kampuni zaidi ya 2. Ulaya ndo ana uwekezaji mkubwa, kule mna vitu vingi. Kwa mwanzo huo ikawa ni nafasi ya mamake Luka kuendelea. Baada ya kuanzishiwa na yule mtu, akaanza kuongea na mwanae Luka. Kampuni zangu zina jina lingine, sijatumia lile la familia, ndio maana imekuwa ni ngumu kunijua. Mama, niambie tu ukweli. Kama ni maisha magumu, mbona nimelizika nayo? Haina haja kunidanganya ili kunipa tabasamu. Mimi naamini tu tutafanikiwa. Mwanangu, najua unashangaa, ila ukifika wakati utaamini. Maana baada ya kukuzaa, baada ya baba yako kufariki, nilitaka mwanangu awe mkomavu, anayejua aina zote za maisha. Ndio maana ukiwa mdogo tu nilitoka Ulaya na kuja huku Uswahilini, Tanzania. Nikanunua mji na kuanza kuishi na wewe. Maisha ya hali ya chini. Lengo si kukutesa, ila kuikomaza roho yako, ujue binadamu. Uwajua binadamu wa aina zote, tajiri kwa maskini. Na kwenye hilo toka umezaliwa hadi sasa, na imani kuna kitu kikubwa utakuwa umejifunza kwenye maisha yako. Umeujua urafiki, umejua kusalitiwa. Umetambua utu haupo kwenye mavazi wala uchumi, bali ahadi za kweli na roho ya ndani ya mtu. Hiyo imekufunza hasa kwa habari yako wewe na Suzi. Baada ya mamake kuongea, Luka ndo anatulia. Anafikiri vitu vingi sana kuhusu mamake. Alipogeuka pembeni, akamtazama yule mtu aliyekuja na ile gari ya kitajiri. Mtu aliyekuwa amevalia suti. Nakumbuka kuna sehemu nishawahi kukuona, na pia uliwahi kuwa mteja wetu pale gengeni miaka fulani. Yule mtu akatabasamu. Nilitabasamu na kukubaliana
na kitu anachoambiwa. Haujakosea, mtu huyo ni mimi. Wacha nikwambie, ilikuwa ngumu kwetu kukubaliana na wazo la mamako, yaani mtoto wake ateseke wakati utajiri upo. Mara kadhaa tumekuwa tukimfuata kwa siri na kumshauri, lakini bado alikaza msimamo wake. Hata kupokea hela alikataa. Hivyo tukaamua tuwe tunamsaidia kupitia genge lenu. Tunakuja kama wateja wa kawaida, lakini baadaye napo alikuja kukataa. Akasema hataki kujidanganya, ila kukufundisha uhalisia wa kweli wa maisha. Luka baada ya kusikia alimtazama mama yake kwa sekunde kadhaa. Mama, aliongea huku akilia. Akamkumbatia kwa hisia. Watu wale walionekana kumtii sana mamake na Luka walikuwa wametulia pembeni, wakatazamana, na baadhi wakibebwa na ile hali ya hisia za huzuni. Mwisho akamwambia, kwa muda wote tulikuwa tukisimamia sisi kampuni. Sasa ni wakati wako, twende tukakufundishe, kisha ukabidhiwe kijiti. Mama anakutegemea, wewe ndo mtoto pekee kwake wa kulisi mali zake. Safari ilipangwa. Luka na mamake waliondoka na gari ile iliyokuja, wakawacha wanamtaa wakipigwa na butwa, hawaelewi kinachoendelea. Upande wa Suzi alikuwa zake Dar. Habari za Luka kuhama alifikishiwa na wanamtaa wasioweza kukaa na kitu moyoni. Mchana mmoja akiwa amekaa zake sebuleni kwenye jumba analoishi na papa Kibonge, mume wake hana la. Dadake mkubwa alikuwa jikoni anapika, maana tangu mdogo wake aolewe naye alihamia hapo, akaishi kama mwanafamilia. Upo natazama hii tamthilia? Alijisemesha dadake Suzi huku anakaa kwenye kochi na kushika remote. Suzi akamgeukia na kutabasamu. Ni kali kweli na nikumbusha harusi yako mdogo wangu. Siku ile shoga ulidamshi. Suzi akamgeukia. Hata wewe. Aliongea kwa sauti, ile sauti iliyomtokea kooni. Wewe ndio zaidi. Kitu kikachukuliwa na mkanda live bila chenga. Sasa Suzi, ungeelewa na ule tugange mwenzako Luka kiruka njia, mkefika wapi? Alishia kuguna hivyo Suzi. Mpaka leo mngeendelea kutungiana mashairi kwenye ule mti wenu mnaokutaniana, mkipeana ahadi zisizotimia. Sauti ikaongezwa na kwenye TV na remote iliyoshikwa na dadake Suzi. Kisha dadake huyo akamwegeshia mkono wake begani. Halafu nimekumbuka kitu mdogo wangu. Kipindi kile wakati yule kandoro wako anakuja kukubembeleza, yanaume linabembeleza penzi, kuna siku alichungulia dirishani ili kukuita kwenye dirisha la jikoni, akajua wewe upo. Nikachukua mimaji ya ukoko nikamwagia kichwani kama vile sijui. Dada mtu alimaliza kwa kicheko baada ya kuongea kitu ambacho Suzi hakuwa anajua, lakini Suzi alikuwa ametulizana. Mbona uchangii au bado unamwanza yule mjinga? Aliuliza hivyo dadake Suzi. Hapana, ila dadake Suzi aliuliza huku akihema kwa jazba. Je, nini kitaendelea? Na jibu gani Suzi atampa dadake? Ni kipi anachowaza? Je, anamwazia Luka ama kuna jambo lingine kwenye ndoa yake? Basi mda usikose sehemu ya 4 ambayo ndio inamaliza. Kama mwanzo ulisahau kusubscribe, nikukumbushe kufanya hivyo sasa. Chukua sekunde zako chache kubonyeza subscribe ili uwe kwanza kupata taarifa za kila kazi mpya ninavyoleta ambazo nimeandaa kwa ajili yako mda wangu. Basi nikutakie usikilizaji mwema. Asante.